aliyekuwa mshikilizi wa rekodi ya dunia ya marathon, kocha Patrick Makau Msioki anahisi kwamba bunge la taifa linafaa kupitisha sheria kali dhidi ya wanariadha ambao wanapatikana na hatia ya kutumia dawa marufuku. Zaidi ya wanariadha 40 wa Kenya wamehusishwa na matumizi ya dawa marufuku mwaka huu 2022. Na kuna hili swala ambalo limekuwa kidogo linaiandama Kenya, dawa marufuku. Patrick Makau, utalisemaje? Ili njamba ni njamba ambalo limeweza kuaffect Kenya sana, sababu si mara ya kwanza ama ya pili, ni miaka nyingi ambalo ili njanga la mambo ya hizi dawa zinasisimua misuli limekuwa likirudisha nchi yetu ya Kenya nyuma. Na naweza sema saa hizi kama juzi tumeweza kusikia wanariadha wengi kidogo wameweza kutangazwa hii mwaka. Ile inaonyesha kampeni zimefanyika. Athletics Kenya imejaribu kufanya kampeni nyingi, NOGO imejaribu kufanya kampeni nyingi na mafunzo mengi, lakini tunaona bado kuna mahali imebaki. Kuna jambo linahitaji liendelee lifanyike kwa wanariadha wetu ndio waweze kupinduka na waweze kufikiria mambo ya kukimbia bila kutumia hizo dawa. Saa hizi tuko na serikali mpya na pia kwa ofisi yetu ya sports tumeweza kupewa sisi mwingine mpya. Ningewaomba sana kama wangekaa chini watafute zile makakati zingine wanaweza tumia, sababu tumeona zile mikakati tumekuwa tukitumia hapo nyuma haijasaidia. At least wajaribu waone hata kama wanaenda kwa mbunge kulizungumzia hilo jambo, ndipo za mwisho waweze kukuja na suluhisho ambalo litakuwa la kudumu.